tena hawa majirani wa sasa hivi wana kauli yao moja inaitwa kwinyo. Hiyo ukimsikia jirani yako anaongea kauli ya kwinyo hiyo mbaya sana za asubuhi. Asubuhi hiyo kwinyo. Mke wangu amebadilika. Yanagubu mwanaume, yanagubu mpaka nakosa raha. Basi ngoja nimfuate Lingo amuoe mke wangu, alafu waachane mimi nimrudie tena. Na ndio maana nilitaka siku moja uje uniambie neno na mimi nikupe neno. Umenielewa? Mimi nitafurahi sasa ukiwa na Rina. Sina jinsi, itabidi tu nifanye hivyo. Ana mambo ya maajabu. Sema tunanyasana hivi na hiki kijumba chako. Tafuta cha kwako. Maguo, maguo. Haya ni mapanastini. Mwana atapika kitaka kula kimuona mume atafikiria kaingia Israeli. Kwanza mwanamke hajui kupika. Mwanamke huyu wa aina hii wa nini? Du, mwanamke ni mchafu. Unyabwanya au unya mwanamke anakulipa nini? Itirafu, umenielewa? Na wewe bwana, si unaachana naye. Yeah man, kobre dance let me rastafari. Agara boom boom boom. Sasa utafanya mambo haraka haraka vipi wewe? Yeah. Kwa hiyo mimi hapa niongo bwana mkubwa unisamehe sana. Tunaendelea kukaa kwenye busati na kusema watu. Ndio usije wako dini. Bwana Lingo, nimekufuata hapa rafiki yangu, nahitaji ushauri kutoka kwako. Ndio bwana. Na matatizo makubwa sana na familia yangu. Yaani ngoja tuzungumze jambo moja, unanielewa? Unatakiwa uweke bayana ikukae ndani ya hiba. Umenielewa? Mimi ndio rafiki yako, niambie nikupe neno, alafu na mimi nikuelekeze neno. Tatizo bwana lipo kwa mke wangu. Bwana, mimi mke wangu simuelewi kabisa kwa sababu kwanza hajui kupika. Mhm. La pili ni mwanamke ambaye hajitambui. Yeah. Mwanamke ni mchafu. Anafanya mambo aliyokuwa hayaeleweki kabisa ndani ya nyumba. Kiasi kwamba mpaka nimemchoka amenifika hapa. Yeye bwana. Na ndio maana nilitaka siku moja uje uniambie neno na mimi nikupe neno. Umenielewa? Yule mwanamke wako ana maana. Achana naye. Kwa nini? Mwanamke gani anakuwa vile? Kwanza eleweki, kama ulivyosema mchafu sana. Umenielewa? Yepo mapenzi yaingiliwi, lakini nikwambie ukweli, mwanamke wako achana naye, ana maana. Na ukimwangalia mguuni kwenye kisigino, anabonga la kamgaga, unaweza kaficha hata shilingi 100 sana. Kwa hiyo mwanamke wangu hana maana unamaanisha kitu gani? Namuona sana na mabwana. Sema mimi niliweka ndani ya hiba ya roho. Kwa hiyo mke wangu ni mchepuko? Kwa hiyo unanishauri kitu gani? Sote kushauri mimi mwanaume mwenzako, japo mapenzi hayaingiliwi, lakini yule mwanamke achana naye. Niachane naye? Ndio maana yake. Mimi nilijua utanipa ushauri mzuri, alafu naambia kwamba mke wangu niachane naye wakati mimi nampenda.
Ngoja nikwambie kitu ambacho uelewi kwenye mind yako, hedi kwenye kichwa chako, umenielewa? Yule mwanamke ana mabwana. Lakini ni wazo zuri sana, yule mwanamke hana maana bwana. Umenikubali? Hana maana kabisa. Hapo nimekukubali bwana Lingo. Huna kosa. Bwana kama ni hivyo mimi na shida mke wangu nitaachana naye kwa sababu hanifai. Hanifai kabisa. Bora niachane naye tu bauja kwa moja. Alafu mwanamke kupika hajui. Mwanamke ni mchafu. Bora niachane naye tu. Hana maana yoyote kukaa naye. Umeungana na mimi. Nimeungana na wewe pua kwa pua. Achana naye. Mwanamke gani anaenda kama anarudi? Fiki ulivyokonda. Umekondeana hata ukijifikia kwenye mpapai uonekane. Wewe ni kwa hiyo. Ila kweli. Sababu sio mwili wangu nimekonda sana. Basi ule mwanamke atakuwa. Mwanamke ana mabwana kibao atakuwa kweli. Na siku zote ukimwona mwanaume mfupi ana hekima. Umenielewa? Mwanaume yote duniani wewe usha kumwona mtu mfupi mbea. Wa kwanza ni wewe. Yaani unamaanisha mimi mbea? Ah, unamaanisha hiyo. Sasa mimi mbea unakupa neno. Ah, ila wewe umenipa neno. Sasa unanihitaji mbea. Sio mbea sana, umenipa neno. Wewe una akili. Una akili kidogo. Mbezi. Mapenzi leo sende. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nilokupa, achana naye na utakuja kuniunga mkono. Hebu tupinge kama kweli utakuwa na mimi na ushauri wangu umeuelewa. Umenielewa? Nimekuelewa sana. Mimi nakata. Hamna shida. Wewe mimi na damu hii moja. Hata Mariam bibi alinitokea kwenye ndoto kaniambia mwokoe rafiki yako sana. Atakuja atakufa. Mwanamke ni mbaya. Alafu kwa taarifa yako kama ulikuwa ujui na kuibia siri, wewe mtoto mdogo una macho ya nyama. Umenielewa? Mwanamke wako mchawi sana. Leo mimi namwacha muda huu nikitoka. Nampa talaka yake. Na salamu zangu utazisikia. Hongera sana. Hamna shida. Mimi nikushukuru sana. Wewe usijali, achana naye, afu utaniona mimi wa maana. Mimi naachana naye, hamna shida baba. Haya, haina tabu, karibu tena. Haya, nakushukuru wa. Asante sana. Kijana watu kakonda sana. Lakini nashukuru Mungu kwa kunipa ufupi. Yaani mtu mfupi ana hekima sana. Nyenye tulieni hapo hapo mwache umbea. Tulieni, stuli tulieni hapo hapo mwache umbea. Jamani, labda niwaambie jambo moja. Umeelewa? Wewe mfano una bwana. Umenielewa? Una bwana au una mwanamke anakuletea nini? Itikafu. Umenielewa? Na wewe bwana, si unaachana naye? Ndio baada yake. Tulieni hapo hapo. Jamani, mapenzi leo sana. Tulieni hapo hapo. Watu wamekonja sana. Ila Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amuonyeshe mustakima ishara. Ndio maana yake. Mori, unaondokaje bila kuniachia hata pesa ya chakula? Hivi wewe mwanamke ni mwanamke wa aina gani? Hebu fikiria, kila siku mimi ndo natoa pesa ya chakula. Kila siku mimi ndo natoa pesa ya chakula. Hakuna hata siku moja uliosema kwamba leo unachangia. Kila siku unanitegemea mimi tu. Kila siku shilingi 5000. Hebu fikiria, shilingi 5000 mara 30 unapata bei gani? 150,000. Ina maana mimi natumia 150,000 kwa mwezi kwa ajili yako tu. Leo zamu yako, basi toa pesa ya kula. Sasa mimi natoa wapi unafikiria? Naitoa wapi hiyo pesa? Mimi natoa wapi? Uonge niruhusu mimi nifanye kazi, ungeona kama sitopata pesa. Mimi sijakusudia kufanya kazi. Kazi fanya, kwa sababu wewe mwanamke unatakiwa ufanye kazi upate kunisaidia mimi ndani ya nyumba. Sio kwamba unakaa tu hapo unajiachia unanitegemea mimi. Hii hapa. Sasa Mori, si 500 unafanya nini kweli? Wewe unayo? Hii ndio uwezo wangu. Tena nikwambie, fanye unavyofanya. Pika chakula kizuri nikirudi nipate kula. Na kama hujapika, basi ndio talaka yako. Kama unakaa unakula tu hapo. Sasa Mori, 500 kweli? Inakutosha hiyo. Yaani kile kishoga yangu ameisha, nishachoka. Kwa nini kwa? Nimechoka. Morris amekuwa simuelewa hata kidogo. Yaani haelewi. Yaani nisikufiche.
siku hizi ndani, ani akiingia ndani, nikilala kitandani ananiambia nanuka. Nishuke chini nilale chini. Leo yeye unanuka. Akiingia ndani, akianza kutoa hivyo vyombo ndani, anatoa vyombo vyote, anachekeza chekeza, yani limradi tu mimi nafanya kazi kama mtumwa ndani. Katoka, kaniacha shilingi 500 ya chakula. Ananiambia nipike 500 hiyo na ameniambia nikirudi niwe nishapika chakula na ajale tena chakula kizuri. Ah, natoa pia wewe naume saa nyingine. Yaani 500 wewe upike na yeye ajale. Yaani huyo Morris namjua mimi. Kakuachia 500 upike. Badilika sana Morris. Ana gubu, sina amani, ana gubu mwanaume, ana gubu mpaka nakosa raha. Mimi nitakwambia pole kishoga yangu. Yaani hapa sina raha. Sasa wewe utakaje? Yeye ndo sijui. Yeye ndo nimetoka zangu huko nikasema ngoja niende angalau kwa shoga yangu. Akanipa angalau kajiusha wewe. Nimekusikia shoga yangu. Nimekusikia. Huyo mwanamume hakufai shoga yangu. Bora toa chani naye. 500. Wewe 500 inakupeleka wapi? 500 hiyo hiyo naye anaitaka. Akirudi naye aje afale. Ale. Sina chakula. Unafanya kazi gani? Sina jinsi, itabidi tu nifanye hivyo. Acha niende zangu maana atakuja kukutoa fupa bure mtoto wa mwenzio. Kanikuta hivi nikuache, maana asiponikuta. Asiponikuta huko ugomvi utawaka. Sawa shoga yangu, pole. Wanyo! Halo! Bwana Morris! Halo! Pipi bwana? Mguu wangu wa kheri. Nimetoka kwangu moja kwa moja mguu mosi mguu pini paka hapa pako. Tukae tu yazungumze vizuri. Kama ni hivyo basi tukae pale pembeni. Haya sawa, haina shida. Haya. Mambo na mambo. Naona umekuja hai hai. Nasi sana mba kuna taarifa njema kabisa. Ni kweli. Sasa bwana, nilichokuja hapa na kijijambo changu kidogo kinanisumbua. Na urisi watokea enzi za babu na bibi wameniachia urisi huu. Eh? Lakini sasa bila kushangaza, kule bondeni kule. Na bikoni zangu huko. Nimezipiga. Zote nne huko na kule. Lakini nashangaa wale majirani tayari wanko ingia na bikoni. Wataka nizulumu. Sasa kilichokuepo hapa, kile kijiwanja kule, nakitangaza, nataka kiuza. Hivi, Maguo. Naam. Umefikwa na kitu gani hadi unafika stage ya kuuza kiwanja cha urisi? Kwanza nikwambie kitu. Sina shida hata ifika hivi. Eh? Alhamdulillah. Ila tu nahisi mwisho wa siku nitazulumiwa. Sasa eh? Baada 5 kwa 6, sasa nitakuja kuta 2 kwa 3. Kile kiwanja. Sasa ili kwa kunusuru kile kiwanja, nataka kiuza ndugu yangu. Unauza bei gani kile? Milioni 2. Basi hamna shida. Ila mimi nataka milioni 2. Nikishapata hii milioni 2, basi kwisha kazi. Basi hakuna shida Maguo. Kwa hiyo sasa unaona inshallah. Hamna shida. Jitahidi. Inshallah. Wacha mimi niende msikitini. Nikirudi utakuja kuzungumza shaba. Basi sawa, hamna shida bwana. Haya haya haya. Karibu sana wapo. Haina shida, haina shida, haina shida. Walifanyia kazi. Haya. Ndio ulivyo tu moja kuniambia. Nikamtuma nani tena? Kwani wewe mwanamke ni mwanamke wa aina gani? Kwani unashindwa kujitambua? Kwani unashindwa kujielewa? Unahitaji kitu gani? Unajua fika kwamba mimi nimeondoka hapa tu kiasubuhi nimeenda kuhangaika kutafuta pesa tujikula mimi na wewe. Leo naondoka na njaa sasa hivi ndani hujapika. Unamaanisha kitu gani?
Sasa mume wangu wao ameniachia kweli pesa ya chakula sikatai. Ameniachia pesa ya chakula. Nimenunua mandazi mawili na kijuisi ndo nimekula. Kwa hiyo tegemeo lako wewe umekula sawa? Mimi nile kitu gani? Sasa mandazi mawili na kuwekea vipi mandazi mawili? Yaani wewe mwanamke sasa hivi bila shaka umekuwa kiburi, umekuwa jeuri, umekuwa fedhuli kabisa. Kwa sababu pesa ya kula nimekuachia shilingi 500. Tusifichane kabisa, mimi nishachoshwa na tabia zako. Nilikwambia endapo kwamba hutopika, basi ndio talaka yako. Na mimi nakiri mbele za watu, nimekuacha. Sasa talaka gani inatoka kirahisi rahisi hivi? Haiwezekani unifanyia jeuri kila siku unafanyia mimi jeuri. Wewe nani? Wewe nani? Chukua kila kitu chochote kwako ndani, nenda zako nyumbani kwenu. Mimi siwezi kuondoka na chochote kwa sababu sikuja navyo nilivikuta. Basi chukua njia hiyo hapo, wewe nenda. Nenda bwana. Unanifanyia jeuri kila siku bwana. Wewe nenda. Njoo basi ufungue mlango. Hiyo nyumba ni ya kwangu, si ya babako wala si ya mama yako hiyo. Wewe nenda. Wewe ondoka na mimi naondoka. Morris. Sasa tunanyasana hivi na hiki kijumba chako. Tafuta cha kwako. Hicho cha kwangu na wewe tafuta cha kwako. Hivyo unavowaka, hivyo unavowaka. Mwenyezi Mungu akujalie wake hivyo hivyo. Unaka mimi. Ah! Ama kuchomoza, kukuchomoza na hiyo na nuru hii. Huyu mume ulionaye usimwache. Ushanifahamu eh? Huyu mume uliona usimwache maana akupendezesha kuanzia juu mpaka chini. Anyway, shemu watu kukuta maguu hawajakosea. Tena haya ni mapana 60. Watu wote hapo wanijua pantani. Maguo, maguo. Haya ni mapana 60. Unisikia? Mm-hmm. Lakini hivi ninapokuambia, yule mume uliona eh? Akung'arisha. Kwa hiyo mkusijua kupa machokochoko, usijua kupa nini. Leta ningelikuwa ni mie, basi ningelikubeba hivi. Kwa kukunawirisha, anakunawirisha huyu vizuri huyu mume. Kwa hiyo weka naye huyu mtu. Eh? Uzidi kunawiri. Tena huyu mtu, eh? Uwe naye. Usije ukankera katika maisha yako, wajapata tabu. Afu shemegi sikuizi kwa mpendeza ama kweli. Iyo niseme ntoto kunishushwa. Sijiwe niseme ntoto wee. Wakuga katika ile siling foodi lile. Eh? Hali ya kwa una kinyinyumba kidogo. Eh? Alhamdulillah kuna wiri. Hivi maguo tabia kutongoza wake za watu utaacha lini? Kwa sababu mtaa mzima unakufahamu wewe kwa kutongoza wake za watu na kutia vishawishi za wake wa watu. Hadi unavunja ndoa za watu unasifika mtaani hapa wewe. Bwana Morisi usilolijua ni usiku wa kiza ndugu yangu. Ushanifahamu eh? Usilolijua ni usiku wa kiza. Kila siku nakufahamisha wewe, kila siku nakufahamisha wewe lakini ufahamu ni mtu wa maajabu kweli. Okay, hizi tabia utaacha lini? Unatoka nyumbani huko unakuja kusimama hapa njiani, kila anayopita anakuona kwamba umesimama na huyu bwana mnatongozana. Mimi nimechoshwa na hizi tabia. Na wewe leo sitokuacha salama. Lazima nikuoneshe. Na wewe kuanzia sasa hivi. Kutokana na hichi kitendo ambacho umekifanya, mimi nasema mbele za watu tena nimekuacha. Nimekuacha na nyumbani kwangu usirudi tena. Hiyo njia unaiona. Fuata nenda nyumbani kwenu, nyumbani kwangu usirudi tena. Usirudi, nimekupa talaka ya mwisho hiyo, usirudi nyumbani kwangu. Ninyweshe huba mpenzi. Ninyweshe niburudike. Nirovye mapenzi. Ni mwanamke wa aina gani? Muda wote wewe unaimba tu, muda wote unaimba tu, unaweka zogo tu nyumbani kwako. Uni. Wewe mwanamke kiburichi umetoa wapi? Kwa hiyo mimi naongea nao nafanya sina maana, si ndio? Bwana sasa kelele. Utaki kelele kwa sababu wewe umekalia hapa kula tu, matembele yangu yote ushayamaliza. Ukiangalia huna faida yoyote ambayo unaileta huko ndani. Kwa sababu unakula, unashiba vizuri na hadi leo umeshindwa kuniletea hata kindala mtoto huko ndani. Unakula tunakuwekea zogo. Sasa ukitaka kuimba, tafuta tafali, jenga nyumba yako uanze kuimba. Hapa kwangu mimi sitaki mazogo. Umenisikia? Bwana wewe una nyumba na kituturi. Babako anayo kama hii? Babangu anayo, wewe ni kutoka jamii, mbona kutoka kwenye mnazi? Basi kama unajua wazee wako wanakutaka, nenda kwenu basi, hapa kwangu mimi sikutaki. Nenda kwenu basi. Au ondoka. Wewe kweli kama una ari ondoka nyumbani kwangu. Nitakujua kwamba mwanamke umekamilika. Wewe umegobu, umeshikia tafiki imedegeni.
Mwanamke huna maana yote, unakaa unakula tu, unakula unashiba. Kama matembele yangu yote ushamaliza. Hai matembele basi pia kula. Huna faida yoyote mwanamke, umekaa tu ndani huzai. Upo tu wewe. Umepata kiburi sasa hivi kwa sababu unakula ukishiba. Ulipokuwa kwani ulikuwa huli hivi mpumbavu wewe? Mwanamke hana maana pesa mbili, unang'ang'ania nini mlimani kwangu? Ondoka nenda. Umepata kiburi sana sasa hivi. Mwanamke ana gubu. Mwanamke hana maana ndani ya nyumba hii. Si mwanamke ndo hawa anaambua bwana, ukitaka kuoa kaa na mwanamke kwanza, muangalie tabia japo miaka 10. Ndio na kwenda. Wewe nenda na kiatu chako hicho hapo umekisahau wewe. Pia chukua basi. Nishakuacha. Nasema nimekuacha nyumbani kwangu, usirudi. Nishakupa talaka. Hiyo ndo talaka yako ya kuondoka hapa nyumbani kwangu. Sasa nikumbuka maisha yako yote wewe mjalala, mbona mjini yako tafikiri gozi? Una nini wewe? Utanikumbuka. Na mahari yangu unaniletea na kudai. Angalie pua la kero. Mdomo umefunikwa na pua, mwanamke gani wewe? Watu wananipa mwili wananipa pua. Mdomo hauonekani umejaa kwenye pua. Pumbavu zako wewe. Shoga. Binaona uko bize na madumu ya maji shoga yangu. Tufanyaje? Mzima lakini. Mzima, karibu tukae. Asante. Na hapa. Safi. Pole. Nishapoa shoga yangu. Natoka kwako na mboko kwenu. Mwenzangu nifanyaje? Bwana kaniacha. Kanipata laka zangu zote tatu. Huyu Morris kashakuacha. Kaniacha, kanipata laka zangu tatu ni warudi zangu kwetu. Mimi sijatokea kwenye mwembe wala sijazaliwa chini ya muhina. Nimezaliwa kwetu na wazazi wangu. Pole shoga yangu. Yote heri. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kanepusha hile nipushe na jengo. Kwa heri na wewe. Kwa nashukuru alhamdulillah nipo kwetu. Mimi hapa sijabadilika sehemu. Ndio nakuomba hilo. Mungu atakupa riziki nyingine shawa. Mwanamume anagubu vile, mwanamume sina amani, sina raha. Alhamdulillah Mungu kwa kunepusha na hili. Ndio la kuomba hilo. Kakuacha yeye. Na kule na heri na wewe. Kakuacha yeye, atakuja mwingine atakuoa mwenye heri na wewe. Hilo ndio la kushukuru na la kuomba. Istosho la mwanamume wako yule malaya. Nilikuwa najua zamani kama ana mwanamke nje anafuga. Lakini shoga yangu nimeogopa fitna. Tena namshuhulikia, nampa huduma zote. Naogopa kukuambia tu shoga yangu, naogopa fitna. Anafuga. Naona kuja kunilalamikia pale, nataka nikwambie shoga yangu, kasema yote yani kuja kuropoka umbea. Nivunje ndoa za watu, najua pembe mmetoka. Shoga, habari ndio hiyo. Wanaume sio muda mwingine hao, wanaume baadhi yao si watu. Wanaume si watu wazuri hivyo. Ndio kaambiwa wanaume wana umeme. Na wanaume mekweli, tena umeme mkubwa unatoka kwenye maji. Lakini yote heri yulela. Mie pia upande moja nimefurahi kukuacha yule bwana. Mungu atakujalia utapata mwenye heri kuliko yeye. Tena mara hii uchague na wewe, sio ukiona mtu tena kana macho na masikio kama antena ukaona hapo umepata. Kumbe umepatikana shoga yangu. Hata wazee walinambia yule si mtu, yule si mwanamume yule. Unajua sisi tukishapenda wazee tunasikiliza. Ile anakuja kuniposa tu kwanza, haya mahari shoga yangu sikukwambia tu. Anakuja kuniposa mahari, kaanza kupatana, utafikiri hao wazee kaanza kupatana mahari, utafikiri anakuja kununua mihogo. Kama anapatana kwenye nazi vile. Kumbe mtu. Mimi nitakwambia pole shoga yangu, yote heri. Mimi nikuache. Sasa sababu nimemwacha bi mkubwa huko, kanaambia ukenda usichelewe. Anajua mimi nikishakutana na wewe hapa hakuishi. Haya sawa mama. Haya, nakuacha shoga. Haya mwa, acha ni mimi na baba. Kinyoti. Vipi? Mambo. Poa. Yaani mwenye nilikuwa nimetokea kule, nilikuwa nimepoteza milioni 5, nikaona watu watoto wadogo ya ukuti ili wasaidie kwenye maisha yao sene. Ringaja masara.
Yaani upoteze milioni 5 iache hivi? Uongo nayo dhambi. Si ndio? Niambie bwenye. Ulikonielekea wapi? Nielekea nyumbani. Eh, uniende nyumbani? Ile mimi niombe samahani, nikulie yezi senye. Samahani yani tena. Kwa kusimamisha juani. Au sija, nimenawe tena ringo. Yeah. Ndiyo bwana. Sasa mimi nilikuwa na shida moja kutoka moyoni. Mmenielewa? Ninamzunguzia shoga yako nyeito nyenye. Ulela. Eh, lile. Yule bibi ana tabia njema sana. Oh, mimi nimeonya asije akaharibika. Mimi niweze kumuoa senye. Nani ringo muelela? Ndio maana yake. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie nini hapa? Ehe, yani unisaidie wewe maana shoga yako karibu sana. Ukiongea maneno yako kutoka moyoni, anaweza akakuiliwa sana. Nitakuwa si bwabwaji. Usijali. Lela ananisikiliza sana. Kama wewe una nia nzuri na Lela kumoa, kwa vile jambo la heri, utaongea naye. Kweli? Kweli. Unaniangusha mimi ringo. Ni kweli? Eh. Yani nakuahidi kutoka moyoni, umenielewa? Kama utafanyikisha uswele, mimi nakuahidi kwenye maisha yako yote ya ubinadamu, ukifanikisha hili swala kiukweli kabisa, nitakujengea choo cha kukaa. Ah, wewe masara, choo cha kukaa tena? Ndio mwenyewe. Badala ya kumekuchuchuma wewe sasa nikae. Sasa ukichuchuma umekuwa chule. Ndio mwenyewe. Ringo nayo kwa masara? Eh. Okay, usijali. Hiyo kazi unasimamia kwa sababu ndio kwanza natoka kwa kina Lela nimemwacha kwao. Asante sana. Sawa. Kwa hiyo utanisaidia? Nitakusaidia, usijali kwa hilo. Wewe choo cha kukaa kinyakuhusu sene. Ndiyo manyeke. Ah, nipo anja furani. Kwa hiyo acha mimi niwahi nyumbani. Haya, nikusindikize. Au sijali, acha tu mitaenda. Eh. Acha masara, acha hapo. Utakuwa una haja ya kujituma tena. Asante. Ndio choche kukaa sana. Ndiyo manyeke, napendwa na utaila yana. Nilike huku nilike nilikotoka. Huku jua kali sana, nilike huku nilikotoka. Mimi nakuja hapa, nataka nikwambie kitu kimoja tu. Ah, mwenye nimeshangaa. Nasikia Kidoti anakuita, ngasema Kidoti ana kitu gani huyo? Jambo la heri tu shoga yangu. Nilikutana na Ringo juzi natoka kwenu. Nikakutana naye njiani. Kidoti, Kidoti ni mabio. Ah, nilikuwa nataka nikwambie. Nasikia yule shoga yako kaachwa. Yupi? Nikasema mimi sina shoga zaidi ya Lela. Nikamwambia kweli kaachwa. Basi mimi namtaka nimuoe. Eh, kweli? Kweli mimi namtaka nimuoe Kidoti. Kwa hiyo salamu zangu mpelekee Lela. Wangu mimi ndo nikakutafuta. Nikakuta hapo. Mimi nakushauri bora ukubali kuolewa na Ringo shogangu. Achana na Morris. Morris ndo kashakuacha. Bahati heji mara mbili. Kwanza Morris malaya shogangu. Wanawake tele. Juzi tu kagombana na mwanamke wake. Ugomvi hadharani aibu, mtaani aibu. Upo shogangu? Bahati hii mara mbili eh. Bora kubali kuolewa. Lakini Ringo, mimi nampenda shimigi yangu yule. Kwanza pale utakula cha nazi kama ilikuwa hujawahi kula cha nazi pale shoga yangu utakula cha nazi. Mimi nikija matembere, mafuta. Matembere maji. Leo shoga yangu ushapata bahati hiyo. Kila siku nazi vya nazi utavila. Huo ndio ushauri wangu. Kumbe mlikana Ringo mtaoke wenyewe. Lakini yaheri hatuja kusema. Na mimi nitafurahi sasa ule unarini. Tena nalichukua jukumu nitakufanyia kitchen party kwa sababu huna chochote shoga yangu. Kwa hiyo umekubali au? Tafanyaje? Kweli nataka nusura sasa hizo. Ndio nakuomba shoga yangu. Bahati haji mara mbili. Tena mie kama Kidoti na kuahidi nitakufanyia kitchen party kwa sababu ulivyoachwa hata kidira hujapewa. Sawa, nimekuelewa shoga yangu na shauri wako nimependea. Kia. Najua hutonifelisha. Waachane nayo kwanza umepika. Shoga yangu sijapika. Si ndio tunazungumza? Nasubiri furushi la chips niletewe. Wewe mvivu. Wewe? Ah, jikoni kafapaka. Hawa paka kafajikoni. Mbona hukunuki? Pengine ndo kwanza kafasa hivi. Usinichekeshe Kidoti. Sema una uvivu wako leo kupika utaki. Ndio. Shemeji bwana ukikujichekesha uongo. Ah, amna unajua
sio kama najichekeche, lakini kuna neno fulani wazungu wanakuambia liko hapa, inaitwa time pressure, na maana kwa Kiswahili tunasema ni moyo wa mwanadamu husika. Ndio bwana, uniache muda mwingine. Ndio bwana. Tumekuja kusikiliza wito. Maana nimetoka zangu huko, Kidoti ameniambia shemeji yako Ringo anakuita, kwao nikaona nje nikusikilize. Ni kweli kabisa, unanielewa bwana, kwa sababu kuna kitu fulani nimekiona kama mwanadamu. Siku zote Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu chogo, unanielewa? Mzungu akatulia ndio akaunda bumaiki. Unanielewa? Kwa hiyo nimekaa nimetafakari sana. Kwa maana kwamba nikija, wewe ni mwanamke ambaye mstaarabu sana. Na wewe ulikuwa mke wa nani? Wa Morris. Na ndoa yenu kiukweli ilikuwa mfano wa kuigwa na watu wote, jamii nayo tu inayotuzunguka sana. Na wewe ulikuwa na tabia njema. Unanielewa? Lakini leo hii bwana Mudisi wewe hapo amekuacha sana. Umenielewa? Kwa mimi nimetafakari kama kijana, nitoe mahari ikiwezekana nikuoe. Yaani shemeji, yani wewe mda wote akili yako hii akili yako kwa ni matani tu. Sasa matani gani hayo tunataniana tena shemeji? Bwana, sio utani. Mimi mama yangu aliniambia wewe hapo mwanangu, sasa hivi nakununulia vitafunio vya chai, mandazi. Lakini ukiacha tu mimi kukununulia vitafunio, wewe oa. Na mimi sasa hivi vitafunio najinunulia. Ndio bwana. Huyo nikaona hata kama sijui kutongoza, lakini hata kutoa mahali nishindwe. Bwana hebu acha utani, niambie ulichonitia. Ndio hicho kiukweli. Mwenzio nimekupenda kutoka moyoni. Yaani hapa najikuta na hali fulani. Yani ya uzuni imekaa moyoni. Nakupenda mno, nakupenda sana, nakuma sana. Yani unielewi, mimi pia ni handsome, ingawa kasoro body. Unielewi? Lakini ukinikubalia na kwa hiyo nabeba nundu na mimi nakuwa na six pack yake ya Mungu. Kama mami sio kibongo akilia, wanafanya hivi. Na mimi nijisikie pressure. Mimi mwenzio naomba unielewe, nakupenda sana lile. Shemeji, mimi mwenyewe pia napenda kuwa na nusu. Huyo ya nusu, na wakati umeamua kunistiri, mimi niseme tu sina budi nikubali. Kwa hiyo umenikubalia kweli? Jeuri. Kwa hiyo hapo unanyeji umenipenda sana. Nitakupenda huko huko. Ndio, lakini ni unaniahidi yani natoa mahali? Ndio. Jeuri. Hebu niombe nizimie angalau hata dakika moja. Nizimie itakuwaje? Naomba tu nizimie, umenipenda sana. Hebu nyanyuka bwana. Kwa hiyo ni nyanyuke. Sawa. Aina tabu. Yaani umenishtua sana baada ya kuniambia unanipenda. Kwa hiyo unanipenda. Au nife kidogo. Sasa ukishakufa mimi ataniona nani? Ndio na mimi najiuliza. Niulize tu. Basi bwana, mimi nakushukuru sana. Acha niende. Utanizoea sasa. Unibusu angalau hata kidogo. Bwana, watu wengi hapa wanapita. Acha na nani, hata kwenye harusi ya watu sio nakuepo. Ah, tulikuwa hapa. Nini? Hey. Ah, Ringo. Nani jamaa? Mimi Morris bwana. Ah, Morris. Hey. Ah. Bwana utuzima nao. Ah. Yaani bwana, Morris bwana ulivyokuja. Umenielewa? Yaani unagonga hodi, natoka kuongea na share. Kuna vijana hao hapo nyuma hapa, mama nani hawa? Mama Njenje. Mama Njenje, wale vijana wauni sana. Tumeelewana? Jana ndio amefanya uhalifu mkubwa sana, haufai kwa serikali husika.
Uwezi amini wameiba karo la shimo la choo la stendi. Wameenda kuza Songea. Yaani hapa shehe akasema bwana ukimwona Morris, mwambie akusanye vijana watatu. Twende Songea tukachukue karo la choo turudishe stendi huduma iendelee. Ah. Bana mimi siwezi kufanya hiyo kazi kwa sababu mimi mwenyewe nina mazonge yangu. Siji nitabeba kwenye gari gani? Ah, tafuta ta gari la punda. Hivi punda ana gari? Ndio. Sawa, tuachane naye punda, ana maana kwenye maisha ya binadamu. Mbona una mawazo sana? Bana rafiki yangu. Nahisi kama dunia imenielemea. Na kweli kwa umbo lako dogo moja siwezi kubeba dunia, utakufa. Umenielewa? Ile ninavyo kuona na mimi spendi uwe katika hali hiyo Morris. Unyanyeliwa mimi nataka nikuone kwenye hali ya nini? Ya furaha kila mara. Tumeelewana? Niambie. Sasa bwana alichokufuata hapa. Mimi nimeachana na mke wangu. Ndiyo bwana. Lakini mke wangu bado nampenda ndani ya moyo wangu. Nahisi kwamba ndio furaha yangu. Nampenda ndani ya moyo wangu. Yaani Morris kama mtoto. Sasa wewe nisikilize bwana, mapenzi unyewe. Mapenzi yana nafasi yake katika maisha mwanadamu. Ni kweli. Sasa bana, mimi nina shida, nimekufuata hapa unitatulie shida yangu. Nahisi kwamba wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia hii shida itatatuka. Sasa umetatua shida. Hivi kuna sindano ya kushonelea? Ni wewe. Nieleze bayana. Nilichoamua kukifanya, nahitaji nikupe pesa. Ukamtoe muhalili mke wangu. Yaani mimi tena yule ndio nyie kiunganishi. Wewe kiunganishi. Sawa, kwa msaada wa Marekani. Bwana. Ndio, mimi nitakupa pesa mahari. Uende ukamoe mke wangu alafu muache. Mimi mwenyewe nitamuoa tena, nitamrudia. Jamani, Morris. Yaani katika mambo ya maana ambayo hujawahi kuongea Morris, ili umeongea jambo la maana. Yaani Morris, mja kupe nini Morris? Umefanya jambo la kumogopa Mola. Ni jambo zuri sana. Sinamua mimi. Unamua wewe, alafu unamuacha. Baada kumuacha mimi mwenyewe naenda kumuoa tena. Lakini sinaoa mwenyewe binafsi. Unaenda kuoa. Haina tabu. Sasa mimi nahisi kwamba tusipoteze muda. Kweli, jambo la kuoa sio jambo, ni dhambi. Yaani jambo mtu akisema aoe, akaoe moja kwa moja. Unaoa alafu unaacha, tumekubaliana. Ndio bwana. Nani leo umeongea la maana sana. Tusaidia hii. Sawa bwana. Mali hiyo? Hiyo mali. Unataka nikaoe lini? Hiyo ikiwezekana hata kesho. Mradi swala lifanywe, limalize nipate kuhudiana na. Ili mradi mali umetoa 50 atie. Au vipi? 50 atie. Kubali sana bwana. Umenikubali ndio maana naoa. Usiniangushe bwana. Siwezi kwa kwenye swala la kuoa wewe na kuangusha vipi wakati mali naoa? Kitu kimoja kizingatie. Ndiyo. Fanya unavyoweza. Fanya kila kinachowezekana. Usije ukatembea naye. Usitembee naye yule shemeji yako. Nisitembee naye kwenda naye angalau wataka yako furuzani kule urudi. Mtu asilie urudi upate meza. Sina maana hiyo. Yaani nimemaanisha usifanye naye tendo la ndoa. Aha. Kwa sababu yule ukimuingilia ni shemeji yako. Unajua imani wewe? Ndio. Imani, unajua imani? Itakuwa ndoa isui, lazima mimi nipige angalau. Upige angalau nini? Lazima hili ndoa ikamilike, lazima nipige angalau. Hamna angalau hapo, huwezi kufanya angalau, yule ni shemeji yako. Mbona Morris anakuwa sio mwelewa kwenye mind yako? Lazima nifanye angalau. Bana sikiliza, yule ni shemeji yako, kama uwezi bora nipe pesa zangu mimi niende. Mimi haiwezekani kwamba ufanye hicho kitu, haiwezekani kabisa. Ndio maana hatu dini iko mbali sana. Lazima nami angalau. Basi kama lazima angalau nipe pesa yangu mimi nimeahirisha, tafuta mtu mwingine. Akienda tu kwa mganga akirudi mimi nataka nidumishe ndoa. Wewe dumishe ndoa lakini usije kufanya kitu. Hata kama mtu akipiga angalau. Itakuwa ngumu sana. Mimi napiga angalau. Au fanye bana ringo, usifanye bana. Sasa haina tabu. Jitahidi sana. Haina tabu. Bana nakutegemea. Wala usijali. Morris. Yaani kwenye angalau pale Morris ndio anachanganyikiwa. Angalawi! Nimeipenda!
Maguo. Naam. Kama maguo. Kama mwenyewe. Mm. Haya. Huku kwanza umefanikiwa. Maana sikufichi hapa ndo kwanza naingia. Natoka kwa bila Latifa kumwalika harusi. Ah, sasa utafanya mambo haraka haraka vipi wewe? Eh? Mambo huja na kujaletiwa jibu wewe kushaanza kuandika vijumba hadi vijumba. Kwa hiyo harusi haipo au? Subiri, usiwe na haraka. Tatizo lako wewe una haraka. Haraka nitakuwa nayo kwa sababu hapa nilipo inshallah watu wote hapa mtaani. Aya. Usifanye hivyo. Mtu haendi hivyo. Eh? Husubiri bwana kitu kikishanyooka vizuri, ukapita kijumba hadi kijumba ukaenda kaandika. Lakini wewe ndaandika watu takule posa kuja hatujapokelewa. Bwana sikiliza. Kule nko hali ni kugumu mno. Wewe ukaidi wake. Ili kwambine. Ushanifahamu? Lakini ule bwana mie nansomesha, nansomesha, nansomesha mpaka nikapenyeza rupia. Ndio masole ule bwana mkubwa kakunjua roho yake. Lakini mbinde imepita. Harusi ipo. Maana yake ningeadhirika maguo. Tena ungeadhirika vibaya, maana ungekaa kama kuipa gari vile. Lakini tumombe Mungu kwamba hili swala lishafanikisha. Yule bwana kesho kutwa anachukua mkewe. Alivyoikamia harusi ya Leila. Naona. Haya. Maana siku hiyo lazima mkwanza mje mnivalishe lile dude, la kumkalia nyuma huko bwana mkubwa. Usijali. Mimi ndo kama doti. Haya, sasa? Nasema hivi. Ushapika mwanani? Maana wewe mwenyewe tu huko. Haya, basi nenda hapo msikitini, nikirudi niandalie mje mpate angalo chochote. Kwa hiyo kwanza baadaye. Ndio maguo mapana 60. Alokuita aje kukosea maguo. Aje bwana nimalize kwa anu nguo. Maana niko hapa nishatetemeka. Shakwa si hali. Nitongosha. Wewe nikosha wewe. Latifa. Sijasikia manake ni kwa ndani. Au ndani ya mtungi sindani. Ndani ya mtungi. Sasa kumkaa kama hii bitingosha wewe huijui? Sheti mkuulize kwanza. Sijasikia. Aha, ni kwa ndani sijasikia. Haya. Sasa ninachosema. Saizi kumkucha. Na kumkucha na makuchae. Sawa? Maana hapa hivi sasa hivi mie. Nishaamka. Alhamdulillah rabbil alamin. Ila ndani humu ndani hamujanka. Kwa sababu hamuna kitu. Aha. Ushanisikia? Sasa ninachosema mie vipi? Kwanza hivi sasa zinatoka. Lakini ina kadi sali moja unusu tundapo kijiwe ni kidigi. Lisali moja unusu. Nikisharudi zangu kuna vijiunga humo ndani, ushafahamu? Ni sokoti ya ugali ninachokuwa na ale mabodo, ushafahamu? Ngoja.
hoja zetu hapa hoja pigia ugali. Manake humu ndani hakuna chochote. Ndio kiwanja umeenda kuuza za urisi, hizo pesa siyo umezipeleka hapo. Hii si kazi hiyo. Kazi hiyo wewe nkuletea ugali ukasonga ukapika tukana. Kwanza hiyo. Na la tatu, hii fedha ambayo nimeuzia kile kijiwanja ndani ya kikundi. Nataka tuje tutengeze hii nyumba. Hadi siku hizi ngumu mpaka watu kumumajiani wapiga kelele wakuta machupa kama kitu gani wende wakiuza. Kwa hali hii yote ni ngumu. Unisikia? Ela wewe sasa nasema hivi, usitahamili. Na la tatu nakuja kwanza. Tuachane na la tatu. Natumwa na Ringo. Sawa sawa? Ringo huyo, mtu mfupi huyo. Natumwa. Sawa? Na nilipotumwa nende nikamposhenge. Unisikia? Nikamposhenge. Unisikia? Lakini baina wewe na yule shogao mkitu kimoja. Nadhani haya maneno kushayapata wewe. Kushayapata. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamina, nimekwenda kule. Ingawa kulikuwa kuna ugumu mzito, ushafahamu, lakini ninafanikiwa. Ushafahamu? Sasa mambo yamekuwa. Lesu wala tumekwenda tumepokelewa vizuri. Na hapa muda wote time yote shughuli shogao mtakuja hapa mtakuja kuyazungumza. Mumalizane, mpange vipi shughuli, mtakwenda kumpa vipi nke yule. Sawa sawa. Tunajiandaa vizuri kabisa kama mshauri. Na mshauri kuja kuniambia. Sana. Hivi sasa hivi sizungumzi sana. Mimi huo nakupa tu naondoka. Na sitaki zungumza sana sasa hizi. Niacha nikafanye maarifa yangu huko sokoni. Kama itakuwa imekuwa basi itakuwa haijambo. Ugali. Huo mlango huo sio nani sikijoba na. Mbona unagonga mlango na unajua pikipiki ni? Morris, ustaelebu umeanza wapi wewe kwa unyapiga hodi hivi kwa nguvu utasema msomaji. Namna gani? Nimekupigia simu zaidi ya 10 simu zangu upokee. Kwao nikaamua nikufuate tu hapa nyumbani kwako. Wewe ulikuwa unataka nini? Hujaniletea mrejesho wowote na sasa hivi ni wiki ya pili. Mrejesho wa nini unataka wewe? Mrejesho wa nini? Na maana ufahamu tulivyoongea mimi na wewe, sio? Sasa swali hilo haliwezekani, mmenielewa sijui. Tushakubaliana. Nini nasikia kelele? Ni shemeji yako anyagunga mlango kwa nguvu na namuulizia kelele. Nani shemeji yako? Wai, hebu tulie kwanza. Hebu deka baby kwenye bega lako. Mimi nakushangaa unakuja kwenye nyumba za watu na unafanya vurugu namna gani? Nakupenda sana. Asiye limba vimeungua vingi vya utamu. Wewe wana wana. Jamani, mapenzi na sasa. Hebu tuje, nisikilize Ringo. Ukumbuke kwamba nilikupa pesa zangu muoe mke wangu alafu umuache. Huu ni wiki ya pili sasa bado hujamuache. Kwanza nani mke wako? Kwanza nani mke wako? Nani mke wako? Wewe ni mke wangu. Wewe unaanza kuwa na mimi wewe. Wasi niache mwenyewe kwa shoo lako mke wako. Wewe ni mke wangu. Mke wako. Umenihalimu. Mwone mashikio yake yale utafikiri popo bawa. Lela wewe ni mke wangu. Ah kama sina mume kama wewe. Sina mume kama wewe. Mwone mashikio yake yale utafikiri mwanga amefumaniwa. Ngoja nikwambie mke wangu, tatizo ni angalau. Na mimi ndio nimeshanogewa. Umenielewa? Na ushatoa pesa, umesema kabisa umenipa mahari haya nishaoa, tatizo lako nini? Ila Ringo tulikubaliana kwamba umuache. Kwa nini umeshindwa kumuacha hadi leo? Kwa nini sasa unaamua kufanya vitu kama hivi rafiki yangu? Yaani wewe mjinga, kwa unatoa hadi mahari wewe mjinga. Tulia, usinikumbushe enzi zangu, tulia. Unyeweza? Unyeweza?
Kwa unataka ovi? Umeenea ki. Nione mungila babu. Nakuonesha mimi. Unionyeshe nini? Nakwambia mimi wewe nitakuonesha. Hebu nishike kwanza. Wewe mimi nitakuonesha. Nitachokufanyia uto kisawa katika maisha yako. Nitakuonesha mimi wewe. Unionyeshe nini? Unanimoshi. Unionyeshe. Ah njoo. Ayaje amanya na uwezo wa ngumi tukimbilie ndani. Mimi nakwenda lakini amini nitachokufanyia wewe utakisahau katika maisha yako yote wewe. Sitokuacha salama. Amini Mungu sitokuacha salama. Mimi najua kaniti. Asante kwa kietu. Yeni, kiukweli umenipiga kibao cha mgongo kina nyiweshe. Kono nimeweka pilipili huko. Na utaona wewe. Bani mfunga mlango. Na nitakutafuta kuanzia sasa hivi mimi nakwambia. Na wewe mwanamke nitakuroga. Nenda unaniroge wapi mimi? Mimi kwetu Pemba wewe. Nitendo kanikande ndani. Kidoti, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya jambo ambalo lipo linalotutatiza. Naposema linapotutatiza ni mimi na bwana Morris. Unajua Morris mimi ni rafiki yangu sana. Alikadhalika pia Lingo ni rafiki yangu. Na nikwambie tu jambo moja kwamba moja watu ambao hawaongopi duniani ni watoto, mlevi na malastamani. Kwa sisi malastamani tuna kauli yetu moja nasema ya man kobre dance let me rastafari I got a boom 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 bomba crack my man my nigga iyo. Yani kwamba achana na uongo una faida yoyote utupe utupe kule. Sio unanielewa? Kwa maana anachokisema hapa ni cha kweli kabisa na mimi siwezi nikaongopa. Jambo ambalo lipo bwana bwana Morris na bwana Ringo walipanga mchakato kuhusiana yeye na mke wake. Unajua Morris aliachana na mke wake hilo unalifahamu. Dia mke wake kwa sababu alivoacha kwa talaka tatu. Lakini unajua dini yetu hairuhusu iko jambo. Kwa kaona kwa kuwa hapa mimi rafiki yangu wa karibu zaidi ni Ringo, basi ngoja nimfuate Ringo amuoe mke wangu, alafu waachane mimi nimrudie tena. Kwa kuwa ni mtu wako wa karibu wewe na Leila, hebu jaribu kuzungumza naye. Uenda wewe akakuelewa, rudi kwa mume wake bwana. Ringo mwenyewe kama hujui mahari yenyewe kalipiwa. Morris katoa hela kampa Ringo ni kama kaolewa tu na yule mwanamke. Yaani kapewa hela akaoa. Yaani tuseme kaolewa tu Ringo. Umemaliza? Ni hivyo tu. Kwanza ukome. Tena ukome kiume. Umenielewa? Umetoka huko mimi nasema una nini kama kuja kuniambia mambo ya Leila na Ringo? Ukome kwanza. Hayo mimi hayanihusu. Mwanamume mzima una mambo ya kidada. Eti Morris sijui nini. Tena ukome. Eti mimi rasta. Rasta na kaivo wewe. Mwanamume mzima mambo ya kishuga mami. Hebu nitokee mimi hapa wewe. Tena ukome, kama umetumwa huko huko urudi. Haya, tafuta njia babu. Chizame vi, leti rasta. Shem, nilikuwa na pita zangu, lakini pia nilikuwa na mazungumzo na wewe. Ila sio siku ya leo, lakini kwa kuwa nilipita karibu na mitaa kwako, nikaona nichukue fursa hii kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Kiukweli kabisa shemeji yangu, jambo ambalo linaniumiza mimi ni kwamba sasa hivi Morris hayuko sawa. Morris hayuko happy. Morris amefikia stage sasa hivi anaongea mwenyewe na anachokiongea hakieleweki anazungumza nini. Unamsikia tu wozo neno la mwisho unasikia mkopo. Sasa unajiuliza anazungumza nini, amekopa sasa. Nilipojaribu kukaa naye nikamchunguza kwa umakini nikagundua kabisa Morris akinzaka ziko sawa kwa sababu yake. Yote kwa sababu anakupenda. Lakini sasa cha ajabu kinachotumiza, sisi ni marafiki. Lingo, mimi, Morris wote ni marafiki. Sasa Lingo kwa nini akungangania wewe wakati wewe ni mke wa mtu? Nikuulize kitu. Niulize. Umetumwa? Mimi sijatumwa ila ni huruma yangu kwa Morris. Hujatumwa? Sasa hicho kilichokutoa huko Morris hivi Morris inahusu na nini? Kwa nini Morris hakuwahi kunioa mimi jeshi na mimi? Shemeji unajua kilichomfanya niache kitu gani? Kuna tatizo, huenda maneno ya watu. Tena hao majirani wa sasa hivi wana kauli yao moja inaitwa kwinyo. Hiyo ukimsikia jirani yako anaongea kauli ya kwinyo hiyo mbaya sana za asubuhi hiyo kwinyo. Wale wanajaza maneno, wanatia chumvi katika process fulani hivi za watu, mapenzi ya watu. Kama kwinyo atalia kama bata. Sio kwinyo. Tumeelewa Kiswahili? Ndio hivyo. Kwa hiyo naomba unyanyuke. Shemeji, muone huruma mwenzi. Naomba unyanyuke. Huo gaija. Naomba tu tutashindwa hata kuzikana. Nisikilize kasema nyanyuka. Huo ugaidi. Geuka. Jisikilie na mwenzio. Geuka. Jisikilie na mwenzio. Unaona zile kanga zilizoanikwa?
Eh. Eh, umeziona eh? Naomba wewe ndio ukachukue zile uvae juu na chini. Alafu ondoka. Ah, hizo dharau. Mimi nakwambia vitu vya maana. Leila. Naomba uondoke. Nakwambia haki ya Mungu. Sasa ongelea. Leila nakwambia mimi haki ya Mungu. Ujinga tu, yani mtu unamwona ongea naye kistaarabu, yani kistaarabu sikuletea stories za eti Morris, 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 Morris nani? Morris my foot. Mjinga mmoja. Yani mimi kila siku nakula chakula wali, nakula wali wa maji mimi, unatoa tu vimbavuta kidogo. Ah, kama nyilewa vya nazi sasa hivi. Mjinenepena. Bana ile game ya jana safi sana. Game sio safi ile. Ile finali ilikuwa safi sana kibili. Nilipenda sana ile game. Ndio maana mnaambua kwamba Simba Tanzania haina mpinzani. Yaani hapa Tanzania hakuna timu kama Simba. Simba haina mpinzani wa aina yoyote Tanzania sasa hivi. Hiyo ni kaida yenu nyinyi wapinzani nyinyi. Ama nyinyi hasa mimi na washangaa kweli. Tusizungumze habari za mpira. Wewe mpira Simba na Yanga kwa kusaidia nini? Nino kweli ndio bamba. Nino kweli. Kwa kusaidia nini hao? Hapa maskama ndio tuzungumzie nini? Hayo yote tuliona hayo pale. Hatujapata kula muda huu. Kutapata wapi tutakwenda kufanya kazi? Tuzungumze ni habari ya maisha. Haya ni maisha saa hizi jua kali. Shapo kila mmoja alia, kila mmoja alia mama yake. Unisikia? Kila mtu alija mama yake. Alikuwa hana watoto, ana familia. Tuzungumze ni habari ya maisha, tutakwenda pata wapi pesa? Mtu kijana maisha kwa sababu hapa. Bana habari ya maisha, kila mmoja na maisha yake. Kila mmoja na maisha yake. Wewe maisha yako ikiwa hivyo, mimi maisha yangu hapo. Kila mmoja na maisha yake. Ukileta habari ya maisha hapa maskani, maisha yako wewe unayoishi kwako. Kuna sisi maisha tunaoishi. Wewe una maisha yako, mimi nina maisha yangu. Na yule ana Ringo. Wewe Ringo? Eh, kwa usalama wako njoo. Wewe. Kwa usalama wako mwenyewe njoo hapa. Ah, nilikuwa nafanya mazoezi. Haya, mazoezi ya njoo na kuita. Ile kwa amani, natambua kama yatima. Habari ya yatima ni wewe mwenyewe. Nakuja usitafute sababu ya kunipiga kisado, nakuja mwenyewe. Naona naona wamwita huyu bwana kumkamata dutu. Nani hidi? Hili hata lifahamu la nini? Naomba ukae. Naomba ukae basi. Subiri ni kwanza. Kumwita huyu bwana Ringo, kwa jazba, na huko kumkamata dutu. Haya kulikoni? Hii jazba unaona ni roho? Wamwitia nini huyu? Ndio bwana. Ndio bwana. Wamwitia nini huyu? Sikilizeni bwana. Wakati wewe huku. Asante, sikilizeni Pemba. Naam. Huyu bwana mimi rafiki yangu wa karibu sana. Ndio. Na kama mnataka kujua, mimi nitakuhadithieni. Yaani kitendo alichonifanyia huyu bwana anakijua yeye mwenyewe. Huyu kama mbwana harusi huyu kana wajuzi huyu. Wewe wamwitia huyu kuna mbaga ya heshimiana. Mpemba naomba heshimiana. Ati jambani kuheshimiana. Kwa sababu huyu ni binadamu kama ni binadamu. Huyu binadamu kama nyama. Huyu binadamu. Bwana mimi na mke wangu tuliachana. Ila baada ya kuachana na mke wangu nikamtafuta Ringo. Eh bwana, talaka zimeisha na mimi mke wangu namtaka. Nikampa pesa Ringo, ende akamoe mke wangu alafu amwache ili nipate kurudiana na mke wangu. Hadi leo kashindwa kuachana na mke wangu. Sasa unyeone. Hayo atamie. Siwezi. Wewe mkuku unachukua mahari kukuna kabisa bwana Ringo huyu, ende akamoe mkeo. Leo atakamwacha kashanogea huyu hapa ndipo saizi. Hili ni tatizo kubwa. Blazer na roho nzuri. Sana tu. Kwa hiyo mimi hapa niomba bwana mkubwa unisamehe sana. Meniliwa mbili ya Maulana. Sirudi tena. Naam baba. Kitu kimoja nakuuliza. Eh. Utaachana na mke wangu, kutoachana na mke wangu? Kwa umati huu unanikiliona hiyo gongo. Mimi niko tayari fanye nini? Niachane naye. Kwa hiyo Ringo umenogewa? Eh? Wewe umenogewa? Ah, kulingana na gongo. Sijanogiwa, lakini kama gongo labda ndio ninginogiwa. Unamaanisha umenogewa? Ah, ungenogewa? Wewe bwana usimpige mwenzako yatima. Labda nisimilie. Kitu kimoja nakuuliza. Eh, utaachana na mke wangu, kutoachana na mke wangu? Kwa umati huu unanikiliona hiyo gongo. Mimi niko tayari fanye nini? Niachane naye. Sasa nisikilize. Ndiyo bwana. Ninachokuambia hapa kwa usalama wako mimi na yeye tumalizane. Tamka talaka. Eh? Tamka talaka. Tamka talaka. Sasa talaka jamani, talaka hizo vipi hapa kijiweni? Na talaka hapa zinatolewa nyumbani huko. Hapa kijiweni talaka itatolewa. Talaka kitamka tu sisi ni mashahidi na magari imesii. Tamka talaka. Tamka talaka. Eh. Nani tena? Ah, kumbe bwana mkubwa. Simama. Ndiyo bwana. Eh.
Anachukua mali yako yote. Ah, mwenye. Anachukua mali yangu. Le mwenye. Eh, hapa anaita mali. Hapa yeye analeta yangu. Mali. Ndio lipo mali. Kujini, kujini. Lipo mali. Kujini ndio nikamata ukuta. Ah, kamata ukuta. Nikamata ukuta lipo mali. Mwenye mwe. Aiko kamata ukuta. Mimi nimekuwa fundi. Ah, wewe ndio. Ah, niko tayari kukamata. Ah, kamata ukuta. Kamata mwenyewe. Ah, kamata ukuta. Kamata mwenyewe. Kamata ukuta. Eh, mimi nakamata. Nakamata mwenyewe kwa mashabiki. Nikamate yako. Eh, kamata ukuta. Naomba nikamate kwa mashabiki. Ah, karibu. Ah, unajifanya umewahi, si ndio? Nini? Unajifanya umewahi. Tulieni hivi mbona wapi mtu mfupi kakamandwa? Aiyo, wale kama mtu mfupi kakamandwa. Mtu mfupi ndo kaanzisha mbio, eh, bwana.